Mimi sikujui. Sikujui. Hapo na rekodi kitu mimi sikujui. Unijui na unaendelea kijini ukitafuta mambo ya Ondili. Ondili ni nani kwako? Nakuuliza Ondili ni nani kwako? Na wewe ni nani kwa Ondili? Wewe ni nani kwa Ondili? Nakuuliza wewe ni nani na Ondili ni nani? Mimi usiniletee maneno yako. Ondili ni nani? Wewe nani kwako unakuja kuniuliza? Utakuja kujua mimi ndio Bosco kwa hii kwa hii mtaa. Na hii kitu mnafanya hii ya kukidnap mabibi za watu. Lazima itaisha. Nimesikia mambo zako. Heri kwa ukitafuta, unatafuta kwa nini nimepotea? Kijana. Sianzi story. Unataka na serikali. Kuja msaidia. Nilimwambia kitambo. Chai na mimi. Nilikwambiaje? Sawa. Nini? Wewe ni umekuwa serikali. Wasiwache basi. Amka tu Bosco. Niliweza kubembeleza kutoka siku ile. Unaniumiza mkono. Sawa. Unaniumiza mkono. Chief, shida yako ni nini? Chief. Si nilikwambia? Really? Nilikwambia. Si chief. Nilikwambia na nilikupembeleza sana na huko unanisikia. So ni wewe? Eh? So ndio umetumwa. Ulikuwa unafikia mambo ya Ondili. Mimi ni assistant chief. Usiniite boss. Huyo ndio assistant chief nilikuwa nakwambia. Mimi ulinidharau sana. Nilijaribu kukuongelesha usiku kijana. Eh? Mambo ya Ondili. Aduke nipiga. Ndio nakwambia Ondili ni nani kwako? Sote basi ni. Unasema serikali inachukua bibi za watu. Bibi yako. Sote basi ni. Eh? Nilikwambia hiyo. Sasa unaona, unajiletea shida bure kwa maneno isiyo yako. Eh? Ati unataka bibi Ondili. Kwani Ondili, oh. Ondili ni nani kwako? Oh. Yeah. Ifanya sasa. Jione. Oh. Usiambie serikali. Oh. Unajiletea shida bure. Huyu ndio sasa chief wa area hiyo. Acha Jonte afike hapo. Jonte? Acha Jonte. Hata yeye tukadili na yeye vizuri. Acha Jonte afike. Hata yeye. Hakuna kenye mtafanya. Tuendelee. Sina mungu kena Ondili. Lazima Ondili lazima pati justice. Ati? Mbona unajilatia shida bure? Kana wewe ni kijana mdogo. Angalia. Unajua ukifuata maneno ya mtu. Justice unataka kumpea nini wewe? Si uliua Ondili. Wewe si uliua Ondili wewe chief. You killed Ondili. Na wewe nauza kifo. Wacha kumpea chief mkono. Sasa tupia nani mkono na ende muaje alafu na kujana hapa. Wewe ni muuaji. Uongo. Usiluoni nini? Uko na hakika. Uliuoni nini ndo ndo kwa chief. Hata badala ya MCA unaua mtu bila chief. Sasa huyu ni geti hapa. Ni assistant chief. Yeye aliua nani? Na si tena wako na wewe. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Hakuna kinachofanyia hapa. Ati? Na tayari uko chief. Daktari nilisikia tu. Ndio ile kuja hapa sisi. Ni kweli wapo. Wewe msana mwenye alikuwa hapa jana pia si ni wewe. Mimi macho kuni confuse hapa. Sisi si ndio mlimtuma. Sio ndio hapa. Wewe msana mlimtuma jana na ndani kwa jingi. Msana nani alimtuma? Alikuwa tena nani? Nani mnauliza wewe msana sana? Ndili anakutuma kama nani?
kama nani? Eleza. Chief, mtu huyu hata anajiita Bosco, hata ana ID, utapata hata hiyo si tunaye. Eh, inaweza kuwa? Wape kitambulisho yako ama document inaonyesha wewe ni Bosco. Hakuna mtu kama document. Kama document wewe. Kama mjaenda shule shule. Wewe unaota school na unaagi una chief. Unaagi una chief. Wewe Bosco, tell us what problem. Ta problem gani? Ndio nakuuliza, tell us what problem. Mimi nataka mimi naenda kwa Bibi Ondili mali penye ulisema yako na hiyo ndio final. Yaani muniwa lakini lazima nimalize mission yangu. Ati? Niko na vitu mingi za kufanya na kuna mali penye mtanipeleka wewe na mimi hapa. Nini ya kufanya? Kazi ya kufanya ni ya serikali sio yako. Si wewe ufuatilie na assistant chief. Sisi ndio tutafanya na tutafanya. Sasa nini ndio mlifanya hayo mauaji? Sasa mimi najuaje nini mfanya mauaji hapo? Mauaji? Sio mfanya mauaji. Kwa hakika unaweza kujieleza. Kwa nini sijieleze? Hebu jieleze, inakaa unajua mingi. Ngoja ndio hata fika hapa ndio mtajua kumra. Oh. Hiyo ndio kazi unafanya. Wewe kijana, hebu cheki vile amejinyoa. Cheki vile amejinyoa. Na sijajinyoa, nilinyolewa na kinyo mtu kinyozi, mtu kinyozi ajinyoa. Wewe ulichagua hii style. Hii ni ya uwizi. Bora. Siku zako zitafika mwisho. Siku mwisho siku yako itafika mwisho. Wewe ndio yako imefika mwisho leo. Hakuna. Hakuna mara naenda. Angalia vitu vya jambo yake kwa kwa bwana chini. Siku yenyewe itafika mwisho. Siku yako itafika mwisho chief. Acha kuni point wewe. Acha kuni point. Na I've been telling you. Acha kukanyaga hapa chini na wewe upate hiyo kitu. Kaa chini, wewe weka mguu chini. Sasa nimekaa size ni mnan pale. Explain. Nakwambia leo ni mimi. Leo ni mimi. Mungu alali. Kuna hapa. Mungu alali. Mungu alali. Unajua Mungu alali. Mungu alali. Mungu alali. Huyo ndiye ameweka hapa. Ameweka hapa aje. Ameweka hapa aje. Ameweka hapa jina mlipotea na ondeli. Eni ya sago. Ndio mnataka kufuata maandiko. Lazima tunafuata. Lazima kama yeye anakatufuata. Jonte sahihi ako wapi? Jonte. Ako wapi? Ako wapi? Eleza. Unaulizwa swali na bado unauliza tena. Kwani wewe ni nani unauliza serikali swali? Tell us bwana. Unauliza swali na wewe pia unauliza. Tell us. Jonte ako wapi? Nilikwambia hata huyo Jonte tuta deal na yeye vizuri sana. We deal with him. Wewe yako unataka siku zako zitafika. Yako imefika leo. Lia naulie kabisa. Ulikuwa unajifanya ati mjuaji hadi kuna wakati alinifunga na kamba. Alinifunga na kamba. Unafunga serikali na kamba. Na kamba. Unafunga serikali na kamba. Na bado. Ati? Na bado. Wewe ndio utafungwa leo. Na bado. Wewe ndio utafungwa leo. Ah, na bado. Usina ukitafuta hata mpe wangu. Nyinyi sio serikali, mimi najua tu serikali vizuri. Ati nini? Nyinyi sio serikali. Kwa nini uongo? Kijana unacheza na crown. Unaongea na crown unajipa vipi? Kama kache pia kuna mtu anipeleka hapa mimi kuna mtu kama kache vipi unaweka mimi saa nini bana? Cheti bana. Kanyaga yeye. Sikia bwana. Hata una heshima kwa crown. Kabisa kidogo stafu. Huni mimi ndio mnachapa sio? Wewe siku yako ni wewe. Kwa nini siri? Ni siri. Wacha kujifanya. Sasa hawa tunatafuta kwa kuja kwa kusaidia leo. Eleza mwana. Eleza. Eleza. Unatafuta bibi ya mtu amekufa unamtafuta. Yule mke wa msichana wa jana, shida yake ilikuwa ni nini? Simulionekana. Wosi huyo alisema sisi ondili. Kama sisi ondili basi mtasema malipenye yako basi ita. Sister ondili. Sister ondili. Kwa hivyo ni msichana wangu. Oh. Alisema ni msichana wako na kama mko na plan na yeye, I'm going to succeed in Jesus name. Jina ya Jesus ni maana yuko na wewe ndio. Sasa wewe kora huyu. I'm going to succeed in Jesus name. Kora huyu hata inafaa pele succeed. Sio ndio mkora. Mimi lazima usiniue mkono juu. Lazima napata bibi ondili. Oh. Jonte. Jonte. Si Jonte, mimi ni Bosco. Eh, hey, Bosco. Hata hiyo Bosco sio. Hey. Wapi kitambulisho? Mbona kujua jina lako ni baba yangu? Mimi ni serikali
Wacha matusi na sisi. Wacha matusi. Cheza na hapa. Sisi kaa chini. Sisi hapa. Kaa chini. Wapi kitambulisho yako? Sub chief, aulizani kitambulisho, nikwambia kitambulisho kwa lazima uone. Siwapati kitambulisho yangu, uko na haki wapi? Mimi najua kama wewe ni chief. Najua kama wewe ni chief. Najua kama wewe ni chief. Oh, Jumini, Jumini. Kitambulisho huyu. Hakuna, kitambulisho ni upe bana, msi niambie kitu wote. Bwana ingia, bwana ingia Kenya. Bwana acha kuniumiza mzee bana. Eti bwana. Naita nani? Naita nani mzee? Unajifanya hapa mchukaji. Kuna mimi na mwezi potea na mimi mwezi potea na mimi mwezi potea na mimi mimi potea na mimi mwezi na mimi muone basi tupigane moja moja okay chini sipasi tupigane moja moja tupigane moja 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 simpigane na mimi moja moja mara nataka kwako na buduki hapa mbona pigana mimi huyu siamini huyu kijana hata hawaza kunishika siamini huyu kijana hata kidogo. Yule kijana anaitwa Bosco tulikuwa tunamtafuta tumepata naye hapa. Hebu kujeni mshughulikie huyu kijana. Naona taarifu maneno. Na mkuje mkinije mkininyo. Eh. Wewe roka na ukodio. Eh, mjana huyu kijana ni hatari. Ni hatari huyu hata simu. Tumepata simu Kenya huyu. Mm. Ana kitambulisho. Huyu mkuje mshughulikie maneno. Mnanidanganyia, mnanidanganyia. Huyu simu Kenya huyu. Kongolis. Wachana na mimi, wachana na mimi tafadhali, wachana na mimi. Wachana na mimi. Kenya. Haraka haraka. Kachini vizuri, kuna mazoea. Mimi mambo yangu tunamalizia hapa. Yote. Nani? Bosco. Bosco, si ulikuwa unajifanya? Mara yeye ni yote, mara yeye ni Bosco. Hata simuelewi hata kidogo. Naona hiyo refu hii. Unaangalia nini weka mguu chini bwana? Dada, usi mkaja. Naona vile amejinyoa. Oh, ndio maana natafuta bibi yao. Anaingia atoroke. Eh? Hata nikipigia simu kwa nyumbani nikwambiaje? Wenye wanashughulika mambo ya mgodili. Sidhani sana kama ni wa Kenya hao. Anataka kukotosha huyo bwana. Jana tulisikia kuna mchana alikuja hapa Donde, hebu eleza vile ulikuwa unasema. Hakuna, mimi siongei kitu yote, siongei. Siongei kitu yote, siongei. Siongei. Nasema hiyo ni yako. Siongei, heri mkate ulime. Hai. What comes around goes around. Oh. What comes around goes around. Isuni mimi ndio umenifanya hivi. Utaona. Ondili. Kendo mission ondile kwa nakanifanya. Eh? Ondile, ondile, ondile. Mino mission ondile kwa nakanifanya. Ndili ni nani? Naito ondile ondile. Ndili ni nani kwa? Ndili ondile naita. Ndili, ndili siya nizipo kita. Ndili unamuita, unamuita kama nangatua. Kwa? Ondile ndali nipatia hii kitu. Nakame ndali nipatia hii kitu. Hata kuja hapa kunisaidia. Chifu na hii kitu nasipo kita. Ndili hii kitu kucha uro. Huh?
Ni damu yangu. Damu ni yako. Kwa nini damu huwa mnashare na mtu? Yako ni nyasi kama pele. Mimi mwache ndo na mimi ndo malenda please. Mwache mimi ndo malenda before. Baada ya kumaliza hii maneno kama itaisha tutakushukuru. Ita huyo ndio wako sasa. Leza. Mbona nafuatilia maneno yangu? Au kuna watu wameshakopa hizo sababu? Machana nani? Macha wapo. Sio kutaka kwa maneno kufuatilia maneno yangu. Bado ni kijana mdogo. Ondili. Bosco, kijana tunaweza. Hapo wapi bibi ondele? Eh? Hapo wapi bibi ondele? Hii maneno tuanze. Hapo wapi bibi ondele? Hapo wapi bibi ondele? Hapo wapi tunaweza maliza hii maneno? Hapo wapi bibi ondele? Mimi sikujua yale. Mimi nimeita tunakwenda chief. Unajua bwana chief umesema ni sub chief. Mimi ni serikali, lazima nifanye tu shughuli ya serikali. Muache kabisa, chapa kabisa ondele. Chapa kabisa. Chapa kabisa. Chini. Hakuna mimi hakuna mtu mtaniongelesha hapa. Hakuna mtu mtaniongelesha hapa. What comes around goes around. On your knees, mimi niongelesha, ongelesha ondele. Mimi ndo umeniteza, hisi ni damu yangu. Umesema damu yangu ni yangu, si ndio? Umesema damu yangu ni yangu. Umesema damu yangu ni yangu. Hakuna pokea viboko wenyu huko nyinyi mjiwashe huko peke yenu. Ondili chapa watu. Chapa kabisa. Chapa kabisa. Chapa. Beat them. Ulisema I am not a school. You will know that you are not a school. Eh. Chapa kabisa. Hey bwana. Kijana wangu. Chapa kabisa. Mnipanguze. Mpanguze hizi nguo. Mani ito ndio itasaidia. Panguza. Simwambia acha kuchapa hapa. Bosco. Pole pole sana. Hatukujua itakuwa hivi. Eh, panguza kabisa. Hatukujua itakuwa hivi. Na bado. Bado tutakupea manguo zingine. Eh, ndawaacha hapa mkikula vitu mjae kula. Sije kula nyazi wewe. Kula hizo nyazi leo. Nataka muonyeshe vile nyazi inakulwa. Muonyeshe vile nyazi inakulwa. Muonyeshe vile nyazi imekulwa. Ndio, oh, somo kwa wawili. Chief na sub chief in trouble. Is mimi mentor hii ndamu. Unaona alama? Mimi ni mkugwaru hapa. Kula, enjoy. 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 Kula, ukuli, ule jifanya unakula na ukuli wewe. Kula, chukua ingine. Nisi unachukua ingine. Sasa hivi tunu mko mnonge hapa vibaya. Mkule. Kule hata kama chapu tandika. Tandika. Tafadhali. Tandika. Tafadhali. Tandika. Tandika kabisa. Ongeluka tafadhali. Ni nasikia ndio wenye mnasikia sasa. What comes around goes around. Ripatesukumine mkotera kwa njia yao. Nijaishia hapa. Nijaishia hapa.
Mpeketoni. So wewe unajua mali yako? Chief ndo amenieleza hivi. Oh, so chief wewe? Wewe unaingiza vijana wengine? Tuondoke kwa hizo neno, si lazima nieleze ukweli. Samet, mwili yangu ndo umechapa hivi. Ondili chapa watu. Ondili wachape. Mimi nataka kuona waki wakijikuna wakikula nyazi na mvikula na ujikune. Aya. Hey, hiyo shida na sija na hapa na hiyo. Eh. Ulijiletea si uchawi wako? Mwende. Ngoja kwanza nini hapo? One, two, one.
basi ishi hapo tafadhali bwana. Nakupeleka bali hapo. Si ati kitu ni bure. Ni kitu si bure. Nilipona mtoto wako. Sawa. Ni ukweli. What goes around? The sun goes around. What goes around? What goes around comes around. Nimeelewa sasa. Ni kijana wangu nimeelewa. What goes around comes around. Not the sun. Wanda chief. Not the sun. What goes around comes around. Asante kijana wangu. You are a school. The man have accepted. Hata mimi leo nimesoma. What goes around comes around. Thank you for watching that amazing video. If you like it, please subscribe, comment, and share. Thank you.